Naam, shukran sana mtazamaji kwa kuendelea kutazama Darubini. Tuangazie masuala ya afya ambapo waziri wa afya Aden Duale ametishia kuvifichua vituo vya matibabu vilivyotoa huduma ya afya chini ya hazina ya kitaifa ya bima ya matibabu NHIF vinavyohusishwa na udanganyifu. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa mapatano baina ya Wizara ya Afya na hospitali ya Chuo Kikuu cha Aga Khan katika juhudi za kuboresha huduma za matibabu maalum kwa wagonjwa wa figo, Duale alionya kwamba wizara hiyo haitalegeza kamba kwenye azma yake ya kukabiliana na wahudumu wa afya ambao hawajahitimu. Wagonjwa wanaotafuta huduma za upandikizaji figo sasa wataweza kunufaika na huduma hizo kwa gharama nafuu ya shilingi $700,000 kwa hisani ya hospitali ya Chuo Kikuu cha Aga Khan. Haya yanafuatia kutiwa saini kwa mkataba wa ushirikiano kati ya hospitali hiyo na halmashauri ya afya ya jamii SHA, hatua inayotoa fursa kwa Wakenya kupata huduma bora za upandikizaji figo pamoja na upasuaji moyo. Under this partnership, subsidized kidney transplant surgeries will be provided to patients who meet clinical eligibility criteria and demonstrate financial need. We will continue to advance the agenda of universal health coverage, by which we will not only provide good quality healthcare to the population, but we also will increasingly try to work with the public sector institutions to build their capacity as well. Akiongea wakati wa hafla ya kusaini mkataba wa ubia huo, waziri wa afya Aden Duale alithibitisha kwamba serikali itahakikisha Wakenya wanapata huduma bora za afya bila kuhitajika kusafiri nje ya nchi. Through this partnership, we reaffirm our commitment to ensuring that no Kenyan is denied life-saving treatment due to financial constraint. Wakati huo waziri alionya kuwa hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi ya zaidi ya vituo 1,000 vya afya vinavyoshukiwa kuwa vilihusika katika ulaghai vilipokuwa vikifadhiliwa chini ya hazina ya bima ya matibabu NHIF iliyovunjiliwa mbali. Waziri Duale pia alisisitiza azma ya Wizara ya Afya ya kukabiliana na uwepo wa wahudumu wa afya ambao hawajahitimu, akiwahimiza wadau wote katika sekta ya afya kuzingatia sheria. I am compiling a list and I will share with the country of thousands of health facilities in our country that were involved in the former defunct NHIF in terms of fraud. The regulator is here. We have closed a number of them. We have downgraded a number of them. And we will share with the country in maybe this week or next week. Never again will Kenyans be treated by quacks. Never again will Kenyans go to a facility that does not look like a health facility. Joseph Wahungu, Darubini.